ikawa mita ya saa 5 kielekea saa 6 ndio mlipuko wa kwanza ulitokezea. Oh my God. So mimi nikasikia scream. So nikadhani labda ni vita. Kama mwingine ndo akakuja kanibishia mlango, akaniambia wewe toka, hata usifunge mlango, huku nje kumeharibika. Fanya iliruka sasa, mimi nikikimbia. Hapo skyline kuna kajia kameingia na hapo nyuma, mimi niliruhusu hapo hivi. Nikaanguka hivi. Kitu ya kwanza nilifanya tukaanza kutoroka. Tukaambiana gasi, unajua gasi inalipuka. Kwanza kutoroka, tukasikia ikalipuka tu poop once. All of a sudden hiyo usiku ikakuwa tu ni mchana sasa. So ikabidi tutie mbio. Sasa yule mama unajua kwa nyuma yangu ananiambia ni mgo, na yeye kulingana na size yake ya kukimbia alilemelewa na kukimbia. So ile kulemelewa na kukimbia ndiye alianguka chini. Kuanguka chini sasa ile moto ikampata all over. Ilichomeka hadi kichwa, sasa alikuwa na nywele kashika moto. Exactly 1 year ago, on the night of February 1st, 2024, Kenya was jolted awake by a harrowing tragedy. The usual bustling Muradi area in Embakasi, Eastlands, Nairobi, was engulfed into a fierce inferno that roared through the night. Families, many fast asleep, were caught off guard by a disaster that will forever change their lives. It was a night of chaos, panic, and unimaginable loss. Tukakimbia tukaenda hospitali nyingine fulani pale chini Nyayo gate fulani huko chini. Huko wakatuambia hawezi tusaidia, watatuitia ambulances. Wakaita ambulances zikakuja. Tukaenda Kenya, wengine wakaenda Kenyatta, wengine wakaenda Mama Lucy, hivyo Mbagadi, whatever. The deafening explosion ripped through the air, snowballing into a huge fire that engulfed everything in its path, unleashing terror. The source of the explosion, a gas plant operating illegally in the heart of the densely populated neighborhood. 1 year has passed since the devastating gas explosion in Muradi, Embakasi, Nairobi County. Yet the memories of that tragic day remain vivid to many. The blaze that claimed lives and left many with scars exposed the faults in the emergency response systems. Days, weeks, and even months have passed since the deadly explosion occurred. According to government statistics, 11 people died during the inferno, but residents of Muradi say the number is much higher, putting it at over 20 people, and while dozens were injured. The local community have struggled to come to terms with the events of that devastating hitherto. Today, the vibrancy of this neighborhood is jolted by the scars and marks of the tragedy. Many residents lost their homes and businesses, and the struggle to rebuild has been an uphill task. I am meeting Lydia Wanja, one of those who escaped death narrowly. To date, she is still nursing her wounds and trying to piece her life back together. Hiyo maisha imekuwa gumu juu hauko kazi, unataka kukula, unaenda hospitali unaambiwa ununue dawa fulani, saa zingine una pesa. Hizi vitu saa zingine hata unakaa juu huwezi sida kusumbua mtu kila saa ati niko mgonjwa. Unakaa tu na hasuru tu hivyo. Kama saa hii niko na nyumba hapa ilichomeka kila kitu. Kazi ndio hiyo ilichomeka. Nyumba ilichomeka kila kitu, sijaweza kununua hata nini. Ni hizi tu vitu mbili peke yake. Kama saa hii nakumbuka niko wiki moja. Hapa kwetu hakuna stima. Ilipotea tulikatiwa na Kenya Power. Mimi venye napikaga na sida. Nawekaga hiyo kakoiro napika nayo. Saa hii walikata. Sina pesa ya kuweka gasi. Sasa saa zingine unaona unakaa na njaa. Na huwezi sida ukisumbua mtu ati nipe. Sasa maisha iko hivyo. Tumesumbuka sana na bado sijapona na sijui ni lini. Sasa ndio nangojea Mungu tu
na watu walituachilia wafuatagi maneno yetu, walituacha. Tunasikiaga kesi ni kama walifunikwa tu wakanyamaza na maneno yetu, na sisi tunaumia huku. Her anguish is palpable and tough to comprehend. While at Mradi, I traverse more homesteads. Sitting a few meters from the scene of the incident, I meet another young family as they are about to start their evening routine. 5-year-old baby Ian, not his real name, has just returned from school. One glance at him and the impact of the inferno is vividly clear. He bore the brunt of that explosion. We finally sat down for a chat, but the mention of the incident threw Ian off balance. He could only seek refuge at his mother's chest. Anapitianga machungu juu, ni uchungu wa alalangi, analia na inadepend sasa, lazima umtafutie painkillers. Huwa analia kila siku, mtoto obviously anapitia uchungu. Hata mimi mwenyewe hiyo time yenye sikuwa nimepona, hatukuwa tunalala. Sometimes usipoenda dressing kama siku moja inatoa usaa, sasa inabidi uende. Ukifika huko unapata watu ni wengi, sasa inabidi utumike pesa yako kujigaramia. Sarah Mora, a survivor, explains the sleepless night she has had to undergo throughout the year after suffering several burns on both her legs. But what haunts her most is watching her son struggle with the wounds that are yet to heal 1 year later. Mimi nilichomeka hapa mkono, mguu na hapa nyuma kwa shingo. Na mtoto? Mtoto alichomeka mguu, mgongo na kichwa. Naenda kwa daktari kumuona kwa wiki mara 3. Naenda Monday, naenda Wednesday, naenda na Friday. Nikienda Monday kudresiwa mtoto nalipa 300. Nikienda Wednesday nalipa 300. Kwa wiki natumia 1000. Mwezi wa 7 hapo ndio walikosa madawa. Parafini gosi hakuna dawa, painkiller gosi zinakosa. Sasa tukaanza kununua. Tulikuwa tunaenda tunanunua, hao wanatutibu tu. Tunateseka sana na maneno ya hii, unajua lazima uoshwe kidonda. Tunaenda pale hospitali tunaambiwa hakuna paraffin, hakuna hizo gauze. So unaona pia ni pesa. Kama mimi sasa niko na madeni chemist, sijalipa deni za wenyewe. Na sijui kwa nitatoa pesa wapi nimlipe huyo mwenye hata chemist ni venye akona roho ya uto, na niambia chukua hii utengenezwe. So hata na waomba tu watuletee hizo madawa. Kama sasa kuna hii dawa inaitwa Ampiclox. The Ampiclox una meza na Flagyl, ukienda hosi kuna Panadol. Hizo Ampiclox ni za kufanya kidonda hiyo nini na mwagika hiyo uzaa dry. So unaona sasa unasema uwezi nunua dawa na pale niko na mtoto hajakula. It is tough to cover these heart-wrenching stories. The pain in the eyes of the survivors is heartbreaking. It is a mix of sorrow, anger, and a deep sense of loss. The victims trapped in a moment they can't escape from. Rebuilding their lives will take longer. Sota ni ile kufanya kustruggle. Although sasa I'm jobless, sina mali nafanya kazi, ni ile kupiga simu nyumbani. Unajua pia mzazi atachoka na wewe, lakini anakuelewa, nitumie nifanyie hii. Kama sasa for the past 4 months sijalipa nyumba ya wenyewe, kukula ni shida, ni ile kustruggle, mom nifanyie hii. Unajua pia atachoka. Nililala miezi 4 kutoka mwezi wa 2, wa 3, wa 4, wa 5. Mwezi wa 6 ndio nilianza kutembea sasa vizuri, kujipandisha kwa pikipiki. Lakini kutembea kwa miguu singeweza. Ilikuwa imechomeka yote huku mgongo, hapa kichwa, na hii mguu yote huku kumechomeka. For many, the physical scars are a constant reminder of that tragic night. The emotional wounds run even deeper. Kama serikali inaweza kutuangalilia hii kuchomeka yetu, kila mahali nasikiaga kukifanyika kitu wanaangalia. Hii yetu ilikuwa ni kubwa. Watu wengi walikufa kama 20. Hata ni zaidi, wengine ni kama walipicha vichwa. Wenye walichomeka ni wengi sana. Lakini maneno yetu ilifunikwa hivyo. Kwa nini walifunika hii maneno yetu wakakataa kutuangalilia? Sasa tunaumia. Wao wako sawa. Watuangalie sisi tunaumia. Kwa President William Ruto, kwa Governor Sakaja na kwa Honorable MP Babu Owino, tafadhali naonanga kuna kesi zinaendelea za mikasa na naona mnashughulika. Hata sisi tafadhali tukiwa hapa Mradi Embakasi tushughulikieni tafadhali, mtuambie kesi yetu iendelea aje. Maisha ni ngumu. Hata hatujui kesi ilienda aje. Sasa maombi yangu ni wafuatilie kesi tujue walimalizana aje.
juu tunaona watu wengi tumeumia, wengine tumepoteza mafamilia. Rais wetu anashindanga akisema yeye ni mtu wa Mungu. Na Mungu unajua anasemanga penda jirani yako, na sisi ni jirani yake. Mimi ningependa at least kama hawezi toa pesa ya serikali harakishe hiyo kesi, kuna insurance tulipe. But what exactly happened on the fateful night? Who authorized the building on the illegal gas plant right in the middle of a neighborhood? Critical questions that have gone unanswered. Hapo unajua sisi tulikuwa tunaona magari nakuja, magari ya gas, magari ya petroli, hatujui kama kuna gasi ilikuwa inajazwa hapo, yani we were in the dark, tulishtukia tu. Lakini pia kama gasi ilikuwa inauzwa hapo, kwani si serikali iko jamani? Chief wako, polisi wako, kuna kitu inaweza fanyika mahali kama serikali ijui? Na kama kitu inaweza fanyika mahali serikali ijui, hiyo serikali ni ya kazi gani? Si itoke iende. The fire incident has exposed the laxity of government agencies charged with ensuring safety standards are strictly enforced to prevent occurrence of such tragedies. The lack of accountability from the officials who allowed the illegal gas plant to continue operating has further eroded the community's trust in the government. Amidst the unanswered questions, Nairobi County has been faulted by the residents for slow response during the tragedy. Personally, I received it at about 11:30, but our emergency control room received it probably about 10 minutes before I did. I was notified and we immediately activated our emergency protocols. The first one came from Enterprise Road and then Kangundo Road. Those are the closest. Normally what happens is that we activate response from the closest station. We soon realized that it was actually quite large. It was, and we needed to get additional support. In total, I think by the time I got to the scene of disaster a little after midnight, we had probably about 4 or 5 fire engines. As the survivors continue to nurse their wounds and rebuild their shattered lives, local leaders have been blamed for not pushing for accountability and compensation of the victims. As a member of parliament, I spent a total of around 6 million on my people. That is in matters medication and also trying to relocate them, giving them money at least to rent in other places. Those who lost businesses were also given money. Now, I was worried why the government would neglect the great people of this country. Even though the road to recovery has been long with obstacles, the people of Mradi are determined to reclaim their lives and ensure that such tragedy never happens again. Juzi japona bado. Naona kama hii mikono nilikuwa napika chakula mingi sana. Sasa siwezi fanya kazi yoyote. Haina nguvu, ikuwagi na nguvu. Miguu haitembeagi vizuri. Bado haijapona. Hata ukifikiria hiyo maneno unasikiaga tu kulia. Ukiona wengine wako sawa na wewe ulichomeka na wakatuachilia hivyo. Tunakuwa na uchungu sana, ni venye hatuna uwezo. Unaona mkono kama hii saa hii, hata nikisema nitafute kazi itakuwa hard, lakini nikijiajiri itakuwa simple na manage kazi zangu, najua time and this time. Lakini ukiajiriwa na mtu itakuwa mzigo. Former Embakasi East Member of Parliament aspirant Francis Mureithi sued Nairobi Governor Johnson Sakaja's administration seeking compensation for the victims. The case is coming up on 15th day of February for a mention for further direction. So I have hope that my people will be compensated. In the petition launched at the Milimani High Court, Mureithi also wanted the Attorney General, Energy and Petroleum Regulatory Authority, and the Ministry of Energy and Petroleum to be compelled to provide the affected residents with the alternative land, shelter, and accommodation of reasonable standards until they are able to get on with their lives as before. Mureithi further argued that by licensing Maxis Nairobi Energy, Nairobi Environment Management Authority failed in its statutory duty owed to the general public and more so to the affected residents of the Mradi area of Embakasi. In the court papers, Mureithi says Maxis Nairobi Energy was a business registered on 29th of April 2020
by the Registrar of Businesses, with the nature of business being a mini LPG storage and filling plant. The court on December 9th, 2024 charged Derrick Kimathi Nyamu and Stephen Kilonzo Mutie, jointly with others, with manslaughter for causing the deaths of the victims. According to the charge sheet, the two were responsible for 10 counts in the deaths of Evans Oduor, Martin Simiyu Walumbi, Valerie Nyandiko, Charles Masharia, Ann Nyagodhi, Simon Nyongesa, M. Onyango, Austin Shivanda, Flora Njeru, among others. The case is slotted for February 15th. Again, with a lot of humility. You know what happens within the judiciary. I can only push to a certain extent. As a member of parliament, I can't control the judiciary. The two also faced another charge of operating a bulk LPG storage facility without a valid license from Energy and Petroleum Regulatory Authority, contrary to Section 74 of the Petroleum Act of 2019. Atufailie kesi yetu, tujue kesi inaendelea. Sisi tukae tukijua kesi yetu inasikizwa, si hata tujaijua kesi yetu kama inasikizangwa kwa koti. Na sisi tunashukuru Mungu juu tuko wai. Na je, wenye walikufa nao, tafadhali ati kama nimempia tusikize, tafadhali nasikie mahitaji yetu, tafadhali penye alipo na muomba. Naona kama familia ni kama hawana shughuli na wewe. Juu ulichomeka na bereni, unajua ulikuwa unajisaidia, uko na pesa. Kama saa hii wanaona hauna kitu, uko tu hivyo. Maisha ni kama ilikuishia. The scars of Muradi will never fully heal. Rebuilding will take ages. But the community's unyielding spirit and determination to rebuild offer a glimmer hope for a better future. As the sun sets over the devastated neighborhood, one thing is clear. The people of Muradi are determined to rise from the ashes and reclaim their lives. But even then, the questions that continue to linger is for how long can they endure without the help they were promised. The government promised to support and aid for the affected communities. However, 1 year later, many of those promises remain unfulfilled. The government did not extend a helping hand. The government did not do anything. Unajua sasa ni wete. Hii kitu itaisha, hii sky itaisha. Majirani wengi ni marehemu, wengi walikufa wenye nakuambilia. Wengi ni walienda, au wakusema warudie vitu, au kuanguka. The Muradi fire of last year was one of the most severe incidents or tragedies that as a department we had to deal with. Vera Mora, for Scars of Embakasi, KTN.